This day, Father, I want to say thank you for everything. For you are in the throne. Receive glory and honor. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. God bless you. We can get seated. May the Lord God bless you. Hallelujah. I want to thank God for all of you. I'm blessed, the Lord, that He has given you an opportunity to come to worship. May the Lord God bless you, and then may the Lord do you good. May He shine to you and do good to you even this day. I know you may have heard what happened, that the enemy descended in this place in terms of young men, and they took our equipment, leaving us with nothing. But I believe God is going to supply, and that the enemy has not cut our hands. He has not stopped our resources. In fact, this is the reason why God is going to bless us even more. Because He knows us. He understands us. I pray that those young men, I admire about prayer. I pray that wherever they are going to be, I know some of them may lose their limbs soon. But I pray that God may save them, that they may not go to hell. Because going to the household of God, you know what they did? They took all our equipment. They went to the cupboard where we keep the things of the altar, that is the Lord's table, the consecrated bread and the drink. They took it, thinking that they will not be caught, because they took all the Lord's table and all the things that are meant for the Lord's table, and they took everything. I pray that God is going to save those young men. And if they don't get saved, my prayer is that they shall lose all their limbs. Their legs, because the legs brought them here. And their hands, because their hands broke into our strong rooms and took everything. And I also pray that every money that they shall get from those things, it shall fly like smoke. And it shall not help them. And I pray that they shall not have any money in their hands. And every money they shall have, it shall just fly away. I pray that the policemen will get them on the way. Not only them, anybody who hated them and anybody who supported them shall also go in the same way. Because it's wrong to go to the household of God to steal. Particularly from us. I, as Bishop Migos, I've never touched anybody's thing. And I've never swindled anybody. I have never sold any water falsely. I have never sold any oil. I have never sold any stone. I've never sold any stone to you people as the church. I have strived to work in the ways of the Bible and to live as an elect of the Lord. As a matter of fact, I stopped my beautiful job to come and preach the gospel of Jesus Christ. And somebody just dares to come in and steal and take away. It's very unfortunate that they took everything that was support that we used in the church, leaving us either to rent or to look for somebody to borrow from. But I pray that God may save this young man before they die. Because if they don't repent before they die, they shall perish. We have seen them before. Those who have touched the things of the church, they have gone like smoke. They have even had those problems transfer their own children. And I pray that God will save these boys, that they may not do what they did, because they did a heinous thing. However, I want to ask you if you could be able to make a sacrifice, a
a sacrifice to buy equipment, it can be good. You don't have to borrow. We need to buy others. If you can sacrifice, and you don't need, I can only ask, Brother Wambua is here. Maybe you can rise up, stand up. Maybe we're right here. Elder Wambua, you can rest with him and the other members. If you can pledge, pledge so we can be able to buy some good equipment last we used to have, because they took all that which we used to have. But if you also know anybody or a clue of anybody who led these guys or where those comments are, help us. If anybody is here with any information of where they are, don't worry. Get those things and put them outside the church. We shall pick them and use them for the glory and honor of the Lord. If they are not brought back, there is a lot of repercussions going to go to those people. Praise the name of the Lord. Hallelujah. That is the announcement. That is the declaration I am making today. Glory to Jesus in the highest. And some of you maybe don't know Migosi. Migosi has been preaching the gospel of Jesus Christ for the last 40 years. I am not here to try. I have been in the pulpit for the last 43 years. And every Sunday, I can count the Sundays I have not preached. I have been in the pulpit all through. And God has been with me. He has humbled me today. We are told in the morning, humble yourself and the Lord will make you great. I've humbled myself down to earth. And I've learned to seek the voice of the Lord and to listen to his voice. And he speaks. And when he speaks, I do as I do. 10 days ago, I told Reverend Margaret, there is a problem here. We're going to lose our equipment 10 days ago. Unfortunately, we didn't act enough to do what we have to do. We had to do. I actually told her twice. And she rebuked me, told me, Bishop, don't think in that direction. I told her, oh, I'm feeling something wrong. But I want to tell you too, God has the source to be able to provide. Whatever they took those items, I don't know. But wherever they have, you know, or you think, or wherever they are, or God can speak to them through a still small voice to return them so that we can use them for the purpose they are meant for. In any case, we are not thugs. We are not here to preach the gospel of seedling. We are preaching the gospel of salvation, so that one day, me and you, we may see the kingdom of God. We are not preaching the gospel of self-satisfaction. In any case, we have done great things for the household of God. Let me tell you. We have done many more things. We have preached. And not only in Kenya, we have preached even in other places using our own finances. We have preached even in other churches. We have even helped people. But somebody coming to take the comments of the church, that it was wrong. That was wrong. If there is anybody, young man or young woman, whichever persons, we are announcing to them, they are not going to return. They are likely to lose their limbs. They will lose their legs and their hands. And if they don't, they will also lose their eyes. And if they don't get saved, they will die sinners. And they will go to hell forever, never to see the kingdom of God. Praise the name of the Lord. Let everybody say amen. Amen. Let everybody say amen. Amen. And we leave them to the Lord now. And we surrender them to the Lord now. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Let us give the Lord a hand of praise. Therefore, before we read the word of God from 1 Kings chapter number 3, if you can be able to make a sacrifice, make a big sacrifice. I personally do sacrifices for the kingdom of God. I make sacrifices for the kingdom of God. Let me tell you, me, I'm a giver. I'm a giver. My God knows. I know there are some two people here or three who are also givers. And God will never leave you. I want to commend the committee of the church board, for the way they came and consoled me and stayed with me
and they drank water with me, and they patted my shoulders, and they told me, Bishop, it shall be well. Thank you so much. They also gave some money. Thank you so much for those of you who gave, that we started the first leg of restoration before our equipments are brought. Because I believe they shall be brought. If they will not be brought, those guys, they will have serious consequences in their lives. Let me tell you, the curse will go not only to their wives, it will be planted in their children. They will eat, they will never get satisfied. They will have calamities every day. They will have misfortunes every day until they return those equipments here. And I don't mind whether they put them along the road we go and collect. They should bring them back. For the glory and honor of the Lord. You can make a sacrifice. I personally sacrifice. Make a sacrifice, make a pledge, so that we can do the restoration of our equipment. Either, whether they take or not, we are still going to preach the gospel of Christ Jesus. You know what they did? Everything that was good, they took. Everything that was bad, they left. Everything that was good, they took. Everything that was bad, they left. They knew where we had the keys. They broke in. And they thought that God did not see them. God saw them. And I'm not asking God whether he saw them or not. These are the earthly things, our places in heaven. So they did what they did. Until they get saved, God shall deal with them. God dealt with this young man. They thought they were clever. If there is anybody, maybe they are listening from outside or not here, or they shall listen in the net, let them know. I have been preaching this gospel for the last 43 years, standing in the pulpit, doing something in the household of God. And I've humbled myself to listen to the voice of Christ and to do his will. I have seen men do all sorts of things. They become rich and ride horses. I would rather walk with my feet but preach Christ Jesus. I would rather sleep hungry but see the kingdom of God and tell the people the truth that is in the word of God. Oh no, they did wrong. God forgive them. Father, in Jesus' name, we want to thank you for your word. Thank you for the board, for the brothers and sisters who came and tried to contribute for the sake of starting another leg of getting better equipment. Maybe God, you are out to giving us better equipment than we have had before. Equipment for the crusades, equipment for everything. I pray, Jehovah, that you may supply. And Father, even if you don't supply, I have a reason of praising you. We have a reason of praising you. Because you remain to be the Lord. What you have given us before is more than what has been taken. What you are in our lives is more than anything else. You are more than gold. You are more than silver. You are more than rubies. You are more than anything. You are more than diamonds. You are the breath of our lives. As we get to share the bread of life, let now the peace that comes from you that transcends all the human understanding be upon your people. That they'll not feel distressed, but they'll be feel more motivated to bring not one set of equipment. They'll bring sets of equipment until we have even the spare equipment for the glory and the honor of the Lord. Amen. Let us give the Lord a hand of praise. Let's give him a hand of praise. Hallelujah. Glory to Jesus in the highest. Hallelujah. How many are happy that we are going to get better equipment? We are going to get better equipment for the glory and the honor of the Lord. First Kings
Chapter number 3. Wafalme wa kwanza. Mlango wa tatu. First Kings. Chapter number 3 from verse number 1. Wale mna Biblia nzuri ya Kiswahili? Biblia takatifu. Wafalme wa kwanza. Mlango wa tatu. Toka kifungu cha kwanza. Biblia nasema hivi. This is what the Bible says. In 1 Kings chapter number 3, verse number 1. And Solomon made affinity with Pharaoh the king of Egypt and took Pharaoh's daughter and brought her unto the city of David until he had made an end of the building of his own house and the house of the Lord and the wall of Jerusalem round about. Only the people sacrificed in the high places, because there were no houses built into the name of the Lord until those days. There was not a house of the Lord as of that time, and people sacrificed for the Lord in the open places, because there was no house where they were worshiping. And so this man was wondering as what to do. And Solomon loved the Lord, walking in the statutes of David his father, and only he sacrificed and burnt incense in high places. And the Lord went to Gibeon to sacrifice there, for that was the great high place. 1,000 burnt offerings did Solomon offer upon the altar. Solomon is out to offering an altar in the household of God, in the place of God, in blessing the Lord and telling him, I am bringing 1,000 offerings, even to bless your work in your altar. And in Gibeon, the Lord appeared unto Solomon in a dream by night and said unto him, ask what I shall give thee. Look at this. The moment we humble ourselves before the Lord, despite the fact that Solomon was such a great man, a son of David, the Bible says that ask whatever that you ask, and I shall give it to you. The Lord does not discriminate. It doesn't discriminate men and women. It doesn't discriminate anybody. It doesn't discriminate the young and the old, so long as they humble before him. I love the word in the morning. I was feeling like crying. That we humble ourselves before the Lord. The moment we humble ourselves before the Lord and ask him honestly, he shall do it, because he is God. Then Solomon gets into a place in Gibeon, and then God tells him, ask whatever that you ask, and I'll give it unto you. In those days, many kings, many queens, and those who are closest to the king and the queen, they used to ask for wealth, for money, for resources. That's why many people would want to ask. Sometimes we want to ask to be rich, want to ask to have money. Some of us don't ask to have good health. Some of us don't ask to live many days, to see the many things on earth. We want to ask for riches so that we can be rich, so that we can be better, so we can sail high. But this guy was told, ask whatever that you want, and I shall give it to you. The man was wise enough to ask the things that he thought were important. I pray that God is going to help all of you and all of us to ask the things that are important, to ask for the things that are noble, to ask the things that are good, to ask the things that we shall not regret, to ask the things that the Lord wants us to. And when we ask, he himself shall supply according to his riches in glory in Christ Jesus. Glory to Jesus. And Solomon said, you have showed me unto
Your servant David, my father, great mercy. God has showed great mercy to him. And my prayer today that God may have great mercy to me. I need mercy than anything else. I need mercy from the Lord, as you also need mercy from the Lord. That whatever you do, the mercies of the Lord may be upon you and upon your life. Glory to Jesus. They told him, I need great mercy. According to us, as it walked before you in the truth and in righteousness, I pray that God is going to give you the truth, that you walk in the truth, that you walk in righteousness, and you walk in uprightness in your heart, with all your heart, with all your soul. And they says that you may show me your kindness, that your kindness may be upon me. My prayer today that God may show you his kindness, that the kindness of the Lord may be upon your life. Glory to Jesus. And that as you show me your kindness, that Lord, you are going to come down and do something in our lives, in our sons, in our daughters. And that you lift up the standard. They are not remaining the way they are, but to lift them up. In verse 7, the Bible says, and now, O Lord my God, now as thou made thy servant king instead of David my father, and I am but a little child, I know not how to go or to go out or to come in. I want just you to look at this verse. And compare, some of you were here in the morning, to compare what we are told. The man starts humbling himself before the Lord and is saying, I am but a little child. I don't know what to do. I don't know what to say. I don't know to go about things. I don't know. I'm but a little child. Show me the way. Lord, I also want to pray. Show me the way. Lord, show me the way. Teach me how to speak. Teach me how to walk. Teach me how to love you. Teach me how to walk in your presence. Teach me how to see you better in my life. And to walk in you. To fear you. To walk in your presence. Not with my own knowledge. Not with my own ways. Not the way I think I should. But Jehovah, teach me your ways. Let me walk in your presence. To know your will. And to embrace your love. Take your precedence in our lives. In Jesus' name, give him a hand of praise. And thy servant is in the midst of thy people which you have chosen. A great people you have chosen, a worthy people you have chosen, that cannot be numbered, not to be counted for a multitude. O God, give therefore your servant understanding heart. I hope that God may give us understanding heart to judge thy people. And that I may discern between good and bad. For who is able to judge this? Your great people. Who is able to judge this? Your great people. Father, in Jesus' name, I thank you for your word. I bless you and I glorify you. In Jesus' name. Amen. Glory to Jesus. Give him a good hand of praise. Forget about problems. Forget about your issues. Forget about what you think you wanted to happen, you never got it. Let us forget what they took, and we have forgotten about it. We are not even going to cry. We are not going to lament. We are going to just to call upon the name of the Lord and ask like this man called Solomon. And they told God, God, give me understanding. Give me wisdom and knowledge. Today, I want to talk about wisdom and knowledge. Say wisdom and knowledge. I want to talk about wisdom and knowledge. That the moment you have wisdom and knowledge,
you will go far. The moment the pastor has wisdom and knowledge, you will go far. The moment you, as a man and as a woman, you have wisdom, you will go far. You can have money, but if you have true wisdom, things will not work. I can have money, but if I have no wisdom, things will not work. But wisdom comes to arrange things for us, to arrange families for us, to arrange our money, to arrange our resources, to arrange what we speak, to arrange what we think, to arrange where to go, to arrange where to fit, to put our feet and our hands, to make us to go where he wants us to go. Wisdom and knowledge. Glory to Jesus. Sometimes people don't know what wisdom is. Wisdom and the cleverness. Maybe I tell you a few things about wisdom. Wisdom is not only experience, but wisdom is knowing knowledge, and knowing knowledge that is useful. Najua wale mnapenda Kiswahili mnasema leo pastor ameenda kuzunguzana. Let me talk a bit of Kiswahili, then I can finish with the English. Yaani kuwa na hekima na mahalifa. Hiyo ndio nataka kuzungumzia leo. Yaani mtu uwe na hekima na mahalifa. Wakati una hekima na mahalifa, hakuna mahali utaingia na hakuna kitu utafanya. Mtu akikosa hekima na mahalifa, owa anafika mahali anakwama. Kama mtu ana hekima na mahalifa, yeye anatembea anafika mahala fulani. Tafadhali rudishie base kidogo, reduce the base. Anafika mahali, akishafika mahali, anafika mahali na anakwama. Mimi sitaki wewe utembee ufike mahali ukwame. Ni vizuri ukitembea, utembee kama mwana wa Mungu, uchukue hekima ya Bwana na uchukue mahalifa na utembee pamoja na Bwana. Unapotembea na Bwana, hautajitegemea mwenyewe, hautakuwa mtu wa kujitegemea, hautategemea Mungu aliye juu. Lakini wapo mtu hana hekima, atajitegemea. Na sisi wapendwa, tusikuwe watu wa kutegemea tu, tutegemee Mungu atusaidie tuweze kusaidika. Yeye alifika mahali akasema, Solomoni mfalme, mimi nimechaguliwa ni kuwa mdogo. Mimi nimekuwa kama mtoto mdogo. Mimi sio nitafanya nini? Bwana ninakutegemea, Bwana ninakuhitaji, Bwana ninakutaka, Bwana nataka nitembee na wewe, maarifa yako unipe, ili ya kwamba nitakapopanda nipande vizuri. Sikiliza wapendwa, nitakapopanda nipande vizuri, nitakapopanda nipande mbegu mzuri, nitakapoenda mbele niende vizuri, nitakapokula nikule vizuri, nitakapotembea nitembee vizuri, nitakapofanya judgment nifanye vizuri, nitakapofanya uamuzi niamue vizuri, nitakapotembea kwa watu nitembee na hekima, nitakapofanya investment ni invest vizuri. Nilikuwa naongea na vijana wangu hii wiki, nikawaambia vijana, kanisa sio business. Wakaniangalia wakaniambia, unaonanga ni kama kanisa ni business. Kanisa sio business, kanisa ni mahali pa kuabudu. Kanisa haijakuwa, wakati kanisa imetoka kanisa ikakuwa mahali, ikakuwa biashara. Zamani sisi tulikuwa tunachukia mambo ya ukulima sana. Lakini wamefika mahali wakasema kilimo imekuwa biashara. Na ni kweli ni biashara. Lakini hatujafika mahali kanisa la Bwana litakuwa litabadilishwa lifanywe biashara. Haliwezi kuwa biashara. Ndiposa wapende, ndiposa utoe shilingi zako mbili ni sawa. Utoe kumi ni sawa. Utoe 100 ni sawa. Utoe 1,100 ni sawa. Utoe 1,000,000 pia ni sawa. Pia Yesu makofi. Solomoni anafika maana anasema ya kwamba mimi ni mtoto mdogo.
mimi siwezi, sitaweza. Nataka hekima yako, nataka nitembee pamoja na wewe Mungu, nataka nikujue zaidi, nataka nikutumikie. Nipe hekima, nipe mahalifa, nitembee pamoja nawe. Anaanza kutembea mpaka hata wanawake wawili wakaja na watoto wao. Mmoja alipata mtoto, mwingine akapata mtoto baada ya siku tatu. Mmoja akalalia mtoto wake akaua. Alipoua akaja akachukua ule amekufa akawekea ule mwingine, akachukua wake. Lakini kila mtu anajuanga mtoto wake. Asubuhi huyu akiamka anapata huyu mtoto ni mwingine, amembadilishia, sababu alikuwa tayari ameweka alama ya nguo zake. Nguo zilikuwa zimefanana, lakini amechukua mtoto bila kuangalia mavazi, bila kutoa ule aliyefa mavazi, akapatia huyo mwingine. Naye huyo mama mwingine mtoto wake akiwa hai, amemnyonyesha vizuri, ana mavazi zake, akachukua na mavazi zake, akaenda na mavazi zake. Hata kama angekuwa mwanamke mwerefu, angetoa yale mavazi ya mtoto wake aliyekufa, havalisha aliye hai, ndiye alale pamoja na yeye. Lakini alimchukua huyo mtoto na mavazi ya mwenyewe. Watu wengine wanachukuanga mtoto na mavazi ya wenyewe, sababu hawajapata hekima. Leo nataka kusema ya kwamba mtu asokwe mtoto wa mwenyewe na mavazi yake. Yeye ajue kwamba kama wake aliyekufa akontent, aseme wangu amekufa, akubaliane naye. Solomoni alipokuja akawaangalia, wakamleta, wakasema huyu amechukua mtoto na ameona mtoto, mama ameua mtoto wake, amelalia. Naamini ya kwamba kuna mama hapa atalalia mtoto wake. Naamini hapa hakuna mzee atalalia mtoto wake. Nataka pia niwaambie, mtoto ni baraka. Hata awe mjeuri, awe mzuri, awe mwerefu, watoto ni watoto. Penda kabisa, penda kabisa. Akalalia mtoto akaua. Huyo akachukua mtoto wenyewe akaeka karibu na yeye, lakini hakubadilisha mavazi. Solomoni akauliza huyu mama, huyu mtoto ni wako? Akasema ni wangu. Huyu amekufa ni wa huyu mwingine. Solomoni akasema nifanyaje sasa? Mwenye mtoto amekufa, akasema huyu mtoto ni wangu. Na Solomoni akatafuta, akasema nipe upanga, nipe upanga, give me a sword, nipe upanga. Akaleta, akasema msilete vile upanga huko, enda mnoe huu upanga. Biblia inasema ya kwamba chuma kinanoa chuma, noeni upanga. Wakanoa upanga, oje ili agonge mara moja, ambia askari agonge tu mara moja kutoka juu mpaka chini mara moja, ili ya kwamba watoto wafe wote. Achukue kipande kimoja apatie huyo mama mwenye anasema mtoto ni wake, na hiki kingine apatie huyo mwingine. Panga likanolewa, likaja, likaletwa. Akaambia askari, sasa kaeni tayari. Mtoto akaletwa, kichwa kimeangalia chini, eli agonge mara moja, awapatie kila moja kipande, maana ule mtoto kwingine ashakufa. Tazama vile shetani anafanya wivu katika watu wa Mungu. Wakati shetani anafanya wivu katika watu wa Mungu, angependa hata mali yako iharibike, angependa vitu zako ziharibike, angependa mali yako ianguke, angependa watoto wako waharibike, angependa kila kitu chako kiharibike. Mama mbaya, sura yake ya shetani, anasema kata katikati, mnipatie kipande kimoja na huyu apatiwe kipande kingine. Sijui kama hapa kuna watu wa wivu kama ile. Anasema kata katikati, askari jemadari anakaa katikati, na mtoto amewekwa pale, kichwa kimeangalia chini, mmoja ameshika. Sitaki kuchukua mtoto wa ndugu yangu ama dada yangu ulio hapo hivyo niwaonyeshe vile alivyofanya, lakini alichukua
Kama kuna mtu aliye karibu na wewe hapo dada, mwambie chunga sana. Mwambie huyo mchunga sana. Mwambie huyo chunga sana. Mwambie chunga sana. Mwambie chunga mno. Pigia sasa Yesu makofi. Wapendwa, askari moja akashika mguu na mwingine akashika mguu ingine. Ha? I wish kama ningekuwa na watu hapa waonyeshe exactly what they did. Kuna mtoto hapa unaye anatapata mtoto wake tuone. Like sitaki kuchukua yako, praise the name of the Lord. Na unapenda huyo mtoto sana sitaki. I wish kama ningekuwa na mtoto. Lakini wewe angalia. Ha? Angalia. Askari ni wangapi? Ni watatu. Kuna jamaa anasemanga mambo watatu. Askari ni wangapi? Ni watatu. Moja ameshika mguu pande hii. Na mwingine ameshika mguu mwingine pande hii. Na kichwa kimeangalia wapi? Chini. Na askari mwingine ako hapa. Ako na upanga. Na umenolewa. Ile kitu atafanya ni kuja mara moja. Haikutakuwa kupigwa mara mbili, ilikuwa ni one kick. Sema one kick. Sema one kick. Nasema shetani ushindwe. One kick sio kwangu. Sema one kick sio kwangu. One kick sio kwangu. Na sio kwetu. Na sio kwa jamii yangu. Iende huko katika jina la Yesu Kristo. Sema naikataa katika jina la Yesu Kristo. Askari hangeweza kurelease ile kisu ule upanga kabla mfalme Solomoni hajasema. Alikuja akasimama hapa na mwingine hapa, amesimama katikati, mwingine hapa na mwingine hapa, akamwambia chukua upanga juu. Akachukua upanga juu. Usipige kabla nikuambie. Kabla upanga upige, mama mwenye mtoto alisema, tafadhali, tafadhali mfalme. Alianguka chini. Akambia mfalme, mfalme, tafadhali, tafadhali, mtoto aliyeye haipatia huyu mama. Mimi nitakaa, nitachukua aliyekufa nizike. Nitachukua aliyekufa nitamzika. Mimi sijali kama atachukua. Nipe ule aliyekufa niende kuzika. Muache huyu aliye hai. Praise the name of the Lord. Nataka ujue ya kwamba kuna mambo liopita. Ni kama ule mtoto aliyekuwa amekufa ameenda. Hebu nikwambie ya kwamba kama huyo mtoto alikuwa amekufa na akaenda, na ukasema nimechagua aliyekufa, Mungu anakubadilishia akupatie mtoto aliye hai. Solomoni akaambia mfaa, akaambia askari jeshi, wewe usi, ngojea kidogo askari. Akamwambia ngojea kidogo. Mama umesema nini? Mama akamwambia, tafadhali nimekusihi. Tafadhali nimekusihi. Usikate mtoto. Patia huyu mama. Akasema hapana, mimi mwenyewe nimesema. Pigia Yesu makofi. Mimi ndio nimesema. Mimi ndio nimesema. Wewe simama, umesema nini? Akamwambia huyo mtoto, mpatie nipatie aliyekufa. Akasema hapana. Mtakata. Mama akalia, akalia akaanguka chini. Ni wangapi watalia na maombi wakililia mtoto aliye hai? Ni wangapi watakanga chini walilia watoto aliye hai wakisema ya kwamba mtoto aishi, mtoto aishi? Mfalme Suleiman ama Suleiman akaambia ule askari, songa kando kidogo. Akasonga, akaambia wale askari wawili, ebu chukua huo mtoto. Wakachukua mtoto wakampatia Suleimani. Suleimani akachukua mtoto akapatia mama mwenye mtoto. Leo hivi nataka niwaambie, hakuna kulia. Kama kuna vitu zilizopoteza, ni kama ule mtoto aliyekufa.
Sasa, Mungu analeta ingine. Mungu analeta substitute. Mungu anafungua njia. Chochote ulichokipoteza, Mungu anafungua njia. Analeta njia. Mahali ulipoteza, anafungua. Tumfungua njia. Vitu uliopoteza, Mungu anafungua njia. Mahali uliopoteza, anafungua njia. Haijalishi hata kama ulipoteza gari, anafungua njia, gari lingine linakuja. Haijalishi kama ulipoteza ng'ombe ama mbuzi, mbuzi nyingine, ng'ombe nyingine inakuja. Haijalishi lolote ulilopoteza, Mungu, mimi nataka kukuambia, hata kama ulipoteza mbwa, Mungu analeta nyingine mzuri. Piga hizo makofi mazuri. Yani unapiga Yesu makofi mazuri machache hivyo nikana kwa Yani unapiga Yesu makofi nikana kwamba tumechoka. Hayo tumechoka. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hey dad, ningari jemadari, ningari jemadari. Ningari jemadari, ningari natembea. Bwana asifiwe. Ningali natembea, natembelea juu, napepea juu. Maana jua kwamba Yesu wangu anaishi. Najua ya kwamba niliyopoteza yaliyopotezwa, vilivyopotezwa, majerio mwagika haizoleki tena. Hilo najua ya kwamba Mungu wangu anaishi. Nitapata nyingine. Chochote uliopoteza, inua mikono zako juu. Chochote ulichokipoteza, Mungu analete. Yoyote ulipoteza, Mungu analete. Iwapo utamwamini, unapokea kila kitu ulichopoteza. Fedha uliopoteza, vitu uliopoteza, chapapo shanta tapaka, yote anarejesha katika jina la Yesu Kristo. Watu watakuja kuuliza, ni kitu gani kilichotendeka? Ni nini iliyotendeka? Lakini kuna kitu najua, Mungu wangu anaishi. I know my Redeemer lives. I'm so strong as my Redeemer lives. I shall recover everything that is lost. Wengine umepoteza amani. My Redeemer lives. Hiyo amani inarejea. Hiyo amani inarejea. Kuna kitu kizuri ulichopoteza. Kizuri, hebu nikuambie, Mungu analeta kingine. Kuna dhahabu uliopoteza, Mungu analeta diamond. Mungu analeta ingine. Mungu analeta dhahabu. Mungu analeta mzuri. Kwa sababu yeye ni Mungu ni mtakatifu. Wale unadhani ya kwamba ulipoteza shamba yote, Mungu analeta shamba nyingine. Oh, ataleta shamba nyingine. Pengine sasa sio shamba peke yake, analeta nyumba. Tuna Mungu aliye mbingu, tuna Mungu anayesikia, tuna Mungu aliye juu. Solomoni akasema, nataka unipe hekima, nataka unipe maarifa, nataka nitembee na wewe, nataka nione mazuri. Solomoni akawa mfalme mkubwa kuliko wafalme wote wa Israeli. Haleluya. Wewe ukiomba Mungu, Mungu nibariki, nipe pesa. Mungu nibariki. Yeye alisema nataka hekima na maarifa. Hata mimi nataka niombe hekima na maarifa. Nijue ni watu gani nitakao. Jua ni watu pendwa, sikiza. Ujue ni watu gani natembea na wao. Ni watu gani mnakula na wao. Ni watu gani wamekuzunguka. Kama umezungukwa na majambazi, wewe utakuwa jambazi. Kama umezungukwa na watu wakubwa, utakuwa mtu mkubwa. Kama umezungukwa na wachungaji, wewe utakuwa mchungaji. Kama umezungukwa na wamama wazuri, utakuwa mama mzuri. Kama umezungukwa na wazee wazuri, utakuwa mzee mzuri. Kama wewe ni kijana unatembea na majangiri, wewe utakuwa ni jangiri. Wapo utatembea na vijana wazuri, utakuwa kijana mzuri. Praise the name of the Lord. Nazizungumzi Gen Z. Bwana asifiwe. Hallelujah. Yesu yeye anazungumzia saizi. Gen Z sio vijana wabaya, msinichukue vibaya vijana mko hapa. Gen Z ni vijana wazuri, wanatetea haki zao. Hallelujah. Glory to Jesus. Na kama wewe ni Gen Z uko hapa, endelea na ujenzi wako, hakuna shida. Praise the name of the Lord. Lakini ukiona mtu akikuja na bunduki, wewe hapa kabisa. Ukiona akija na tear gas, wewe hapa kabisa, sababu tear gas ikiguguza
na hayo ikikuvunja mguu nao sitafurahia sana. Bwana asifiwe. Ukifanya vitu fanya na maarifa, fanya na hekima. Wacha kwenda wacha kwenda kuwekea askari akuwa na bunduki, kuwa na risasi kidore, unamwekea kama unawekea katoto ka miaka miwili, unamwambia wewe brayo, wewe brayo, askari sio brayo wako we. AIV. Praise the name of the Lord. Yakiacha kumwekea kidore hapo atakutwanga na hiyo chuma. Glory to Jesus the highest. Pigie Yesu makofi. Ewapo utaenda pale, jili fanya nini? Jilinde, kuwa na hekima. Kuwa na nini? Ukuwa una demonstrate bila kuchapa watu, bila kuvunja vio za watu, magari za watu, bila kuchukua ndizi za, unaenda kudemonstrate unakula njugu za watu, hiyo ni kukosa hekima. Unaenda unakula ndizi za wamama, kwanza wamama mboga unakula ndizi zao, hiyo ni kukosa hekima. Unaona mzee mwingine mkongwe hivi akuna kasimu kale ka kamulika mwizi, unaenda na kamulika mwizi, wewe ni pumbavu ya mwisho kwa sababu unapeleka kamulika mwizi wapi, na wewe ni mtu wa Gen Z. Solomon akasema nipe maarifa. Ona mahali unapanda. The other day nilijaribu kufanya experiment. Nikasema mimi nataka fanya mambo ya ujinga nione vile inakaa. Nione vile inafanya nini? Inakaa. Nikaambia kijana mmoja rafiki yangu, nina kashamba hapo nje kwa nyumba yangu. Nikasema enda panda mahindi na maharagwe. Akaniambia tulime kwanza ndio tupande. Nikamwambia hapana. Nataka upande vile iko. Upande vile iko. Hakuna kulima na hakuna nini? Akaniambia tuende kubaria. Nikamwambia hata hakuna kubaria. Panda vile iko. Akapanda mahindi na akapanda maharagwe. Mimi nimekuwa nikienda kuchungulia nione kama kuna kitu itakuwa. Nimekuwa nikichungulia. Kichaka kikaanza kukua kikubwa kikakura. Kwa hiyo shamba hapo, kashamba hapo ka vineyard, hakuna maharagwe na hakuna mahindi. You see what I'm talking about? Ikaisha hivyo. Nikasema hivi ndio nakwanga hii ni fundisho mzuri sana. Ninyi wa Kristo, wewe ukipandwa neno ndani, aubariri kwanza ukulima ulipata ovyo ovyo hivi. Na ubariri aubaririyo neno, yani auichochei. Hakuna kakoras kanawekwa ndani, hakuna kaneno kanasomwa ndani, hakuna kagoti kanawekwa chini, hakuna maombi nawekwa pale, itakaa bure. By the way, I wish kama nyinyi wote mungeenda muone hapo kashamba. Yani fanya tu purposely nione vile iko. Imemea michongoma, michongoma imemea. Ile mahindi ilikuwa ndani, imekaa kaa shindano. Sitatoa hata toma. Sio ya kiamba, si kuwa na ability. I wanted to see what happens in the life of a Christian. Seme, wawiri watatu muje muone muambie wengine testimony. Simejaribu kupanda juu, hata matawe imeisha. Kama hindi kalijaribu kutoka pale, kakakuwa choked up. Hivyo ndivyo mnafanya Ukristo wenu. Ukristo wenu haubaririwe. Kama ninge na jirani pia. Amebaria yake vizuri, akalima vizuri, akaweka fertilizer vizuri, fertilizer kaka sawa sawa, kaweka mzuri, akapanda, akabaria mara ya kwanza, mara ya pili akabariria. Ukienda pale, mahindi imeweka moja, mbili, ngine tatu. Na mimi kwangu, yangu imefanya nini? Maharagwe iliisha. Kwanza ilianza kuwa red. Wakristo wengi wako kanisani wameanza kuwa red kwa sababu neno iliisha kitambo. Wamekaa hivi tu hivi, wamengojea tu. Tukikata michongoma, Yesu aikata michongoma, migosi akianza kukata saa kupanda vizuri, unajua hata sijua mahali ni nini ilikuwa mahindi, nini ilikuwa maharagwe, na michongoma iko wapi. Ataenda na panga akikata mahindi, akata michongoma,
na baadaye hiyo michongoma iwachangu na hiyo takataka yote inafanyangwa nini? Ah, ubiri pamoja na mimi. Sitaekwa kwa moto. Ndio elimu nzuri. Wakristo wengi wamefanya Ukristo kama hivyo. Kaubariri. Awirimi. Aiwekei fertilizer. Ukiingia mwingine akiongea na ndimi, unasema hiyo ndimi sinanuliwangwa. Sasa mchungaji alikuwa anasema asubuhi ya kwamba wengine ukao umekuja na Bible, wengine wakasema asante umekuja nayo. Hata Bible ya hii Bible hauna na unataka kubarikiwa. Kabla sijaikata hiyo nini kashamba kadogo hivi nataka ukuje uone. Simekaa hivi tu. Zimekonda. Wakristo wacha niwaambie nimalizie hapo. Wakristo wengi wamekonda kanisani. Sawa sawa, hata nishapiga picha, nitapatia kijana picha awaonyeshe vile zimekonda. Zimekonda yani zimekonda ile sawa sawa. Waje niambie, mimi sitaki wa Kristo wale wamekonda. Wamekonda yani wamekonda. Hata ukimwambia Yesu akaenda akakuta kamti kamoja hapo. Akasema, "Huu mti kwa nini una matunda? Matunda una?" Na wanafunzi wake wakamwambia kwamba umuti upatie muda. Yesu akawaambia sasa chukua fertilizer manyua iweke mwaka moja miaka mbili haina kitu. Akasema hii kata weka kwa moto. Sasa nataka waulize wapendwa, watu wengi kanisani, wamekaa kama hiyo kichaka. Yaani wamekonda ya kutosha. Ukijaribu kutafuta hata mahindi ndani hakuna. Hata leo nikisema hebu fanya sacrificial fundraiser hapa hivi. Nasikia chuma sinakuja hivi. Praise the name of the Lord. Glory to Jesus in the highest. Pigia Yesu makofi. Jua nani nijue nani natembea na yeye. Kama mimi natembea na Pastor Mwizi, nitakuwa Pastor Mwizi. Kama unatembea na Mzee Mwizi, utakuwa Mzee Mwizi. Kama utatembea na mama mbaya, utakuwa mama mbaya. Kama utatembea na kijana wabaya, utakuwa mbaya. Kama unatembea na watu walafi, utakuwa mlafi. Kama unapenda watu wanaenda sebuleni wanaketi tu wanainua mikono juu hawa, yani hata kumwambia do an investment, hataki kufanya investment. Utakaa kama wao. Kama unataka kumaliza pesa kama wala watu wengine, utamaliza zote. Utawacha hata emergency. Mzee Wambua anakuja ananiambia, "Pastor, hebu ambie watu wajitetee ili akwamba wachipange." Waambia watu wachipange. Mimi nakuja hapa najaribu kuwalia naambia, "Pastor, wazee wamesema ibu jipangeni. Ona tuangalia kama tunapigia mbuzi kita." Unasema haiwezekani, unakataa. Watu wengine wamekonda. Makanisani watu wamekonda. Ni kuonekana wanaonekana tu ndani wamekonda. Ni nani angependa kukonda kanisa? Mimi sitaki watu wamekonda. Waje niwaambie kwanza, mimi sitaki kuuliza watu wamekonda. Nataka watu wamenona. Sema mimi nataka ninone. Wengine hata hamtaki kusema. Mimi nataka watu wamenona na neno, wamenona na najua kama nyinyi wote mmekuwa mmenona kabisa hata mkakuwa na fedha. Wazee walichitahidi sana wakasema tufanye. Nilishukuru sana wazee, I love you. Kama mmekuwa mmenona hata singekuwa naongea. Mtu mmoja angeingia pale alete hii, mwingine alete hii, mwingine alete hii, mwingine alete. Tumalize hiyo chapter. Si ni kweli? Wangapo wanaamini inawezekana? Wangapo wanaweza inawezekana? Nataka nyinyi mnone. Nataka mfanye investment. Nataka hata kama ni investment kidogo, fanya investment. Nataka ufanye kitu. Nataka usikae idle. Ufanye kitu hata kama ni kidogo. Hata kama ukichukua tray moja ya mayai uchemshe na uchukue nyanya mbili ukatakate. Si utakusa pale nje.
One egg 30 shillings. Utapata mtu negotiate akuzie ya imoja shilingi 10 ama 12 au uze 30. Ukifanya hivyo within 6 months utakuwa ume raise capital ya kununua 50 crates. Naona mnaniangalia tu hivi. Ukichukua ndizi zako uze ama miwa. Wengine hata mko hapa kanisani unaogopanga utaonekana na wandugu atumebeba miwa unauza. Ati kwa sababu umebeba miwa ati watakudharau. Sema hiyo ni mambo ya zamani. Ati wakiniona nimebeba miwa ama a jerrycan of fruits watasema ati sasa mimi sio Mkristo nimetezeka. I'm using wisdom, natumia akili, natumia hikma. Amen. Nilikuta jamaa mmoja jana ni pastor. Akamkuta mara fulani Satan Street tukua na wazee na viongozi wa church. Akaniuliza ati Bishop hata unakujanga hapa hapa. Nikamwambia hapa ndio nakujanga sana. Kwa nini? Sababu sitaki kuzua vitu bure, nataka kujua exactly what I want. Lakini ninyi wewe msichana, watu wakiona uliolewa juzi, najua tumeweka honeymoon miezi sita haijafika. Miezi sita ni honeymoon, tunawapatianga 6 months mkifumzika. Wanawake walikuwa wananiuliza kwa nini hamtatupatia nafasi tuhubiri, tufanye vitu, tufanye evangelism. Nikamwambia we have 6 months honeymoon. Praise the name of the Lord. Honeymoon. Hata kama tungepesa tungekutuma huko France ama tukutume huko Sao Tome. Ukiingia pale ufurahie. Haleluya. Akiona ukichukua ndizi zako kutoka kwa nchi ya Wakisii ama Meru, hapo ndio ama Murang'a, unapitia unauzia watu, watasema juu hajaokoka. Tumia hekima, usiangalie mambo ya watu. Hata kama wamekuwa Wakristo wanaongea na ndimi, wanaongea mpaka nyoka zinatoka pangoni, wanaongea mpaka hata miamba inapasuka. Chukua vitu zako uza. Hata ninge challenge some of you men who are here jobless. Enda nua burira moja kuku, tafuta tumakaa, weka kwa jiko kwa mkebe. Uweke makaa huko nje, utengeneze kuku, sema hii ni kuku choma. Kwanza hapa town yetu hakuna kuku choma, na kama iko ni very expensive, iweke pale, ng'ara vizuri. Kama una apron, tafuta shati nyeupe yenye iliyopasuka, kata hapa na kata hapa, uifunge nyuma. It doesn't matter what, funga hapo nyuma. Hiyo itakuwa ni apron yako. Become innovative kama watoto wa CBC. Fuka hapo nyuma, sunga, funga pande hiyo. Weka hapo, weka kuku. Hiyo kuku kata mara 8. Kila moja watu wa kila kipande wanue shilingi 200, 200, 200, 200. Waenda, hiyo ni kuku choma ni special. Kakuka moja utakuwa umetengeza pesa. Nasema leo naongea mambo ya wisdom and knowledge. Utatengeza pesa. Lakini kuja hapa weka magoti hapa kanisani. The name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Father, you can supply. Oh, you can supply. You supplied during the time of Moses. Oh, you supplied. God, you supplied. Hey, mana. Mungu hawezi siku hizi kumwaga mana kutoka mbinguni. Anataka mikono zako sikae ngumu, miguu zako sikae ngumu, utumie akili utengeneze. Kwani mnataka tuambie injili aina gani? What sort of gospel do you need? Hekima. Ukiona watu wanaenda njia mbaya, wachana na wao. Kijana moja Mtoro alikuwa anaambia watu, mkija kanisani siku ya Lord's Table, kuja na mzinga wako tukunywe Lord's Table. Nikasema hii ni pepo ama hii ni
Ukiona wakikunywa vitu zao, wewe toroka. Wakifuta vitu zao, wewe toroka. Amen. Nipigie makofi. Wakati wewe uko na wisdom, una experience. Kwa Kiingereza tunaita sagacity. Tunaita sagacity. Ama sage. Yaki, ile uwerefu wa juu. Sage, unafanya vitu zako bila watu kujua. Zingine wacha waone kitu inatokea. Wacha waone kitu inatokea. Ukianza kujenga unasema najenga hapa hivi najenga. Wacha wakuje kusikia fulani akuna kitu. Fulani akuna kitu. Sema akuna kitu. Kini wa Kristo wa leo. Come and pray with me. Hey, the miracle. Hey, big miracle, miracle. Think right. Finally, kuwa clever. Kuwa na ability. Kuwa na mental skill. Be quick to act, being subtle. An attitude. Una mtu anaangalia mambo karibu. Do your calculation. Afadhali ufanya calculation, ianguke lakini ufanya calculation. Be a man and a woman of discernment. Very intelligent. Ukua intelligent. Ukua sharp. Wanasemanga ukua rada. Ukua smart. Ukua na hiyo talent. Ukitembea juu. Ukitengenea pesa zako na ukukura vizuri. Na ukitembea vizuri. Yeye akasema nitauliza. Nibarikiwe. Basi, mimi najua sana nimechukua nyingi. Kuwa mtu mwenye anaangalia vitu vizuri. Ana think right. Anaangalia mbele. Anawacha kuangalia mambo ya kinyume. Wacha kuangalia mambo ya jamii yenu, watu wenu, watu wanakuonea. Siende ufanya vitu zako huko huko mbele. Wacha kwanza kusema ati, si wananionea, wananionea. Wanakuonea ni, enda fanya vitu zako. Kwanza wakisumbua ama hiyo mji. Enda kwingine, go to another town. Enda mahali ya wakujui. Enda establish huko na uendelee. Sio lazima ukae hapo. Ati nimezaliwa Kirwanda, nikasomea Kirwanda, nikasomea hapo Kirwanda, nimekulia hapo Kirwanda ama Rwanda. Nikakaa hapo, nikazekea hapo, macho yangu hayajaona mahali kokote. Learn to go out. Sema nitajifundisha kuondoka na kufanya kitu. Wengine mimi najua mtaki hivyo. Sema nitajifundisha kuondoka. Nasema nitang'ara na ning'are zaidi. Na Mungu hataweza kuchelewesha baraka zangu. Sema kwa sauti, Mungu hatachelewesha baraka zangu. Na mimi sitachingojesha. Na nitaenda mbele. Wakinikuta watanikuta mbele. Wakinitafuta hawataniona. Wakitaka kunionea hawatanionea, maana Mungu atakuwa na mimi. Katika jina la Yesu. Father, in Jesus' name, I want to thank you for your people, for your church. I want to thank you for the offerings and tithes. I want to thank you for everything. Receive glory.